tunawatakia wazazi, walezi na management nzima ya BSL Happy Valentines. Tuendelee kupendana, tuwapende watoto wetu, tuwapende walimu and all the stuff. As one among of the parents, as we all know, it's Valentine's season. We wish you Happy Valentine. Nawatakia wazazi wote Happy Valentine. I wish you Happy Valentine Day. Hi. Hello Tanzania. Naitwa Mr. Samuel Alinamufle. Ni head teacher wa BSL Daycare Center. Nawatakia msimu mwema wa Valentine. Karibu sana BSL Daycare Center kwa huduma.